Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen. Na leo nimewaletea video tofauti kidogo na mapishi, ijapokuwa mapishi ndani yake pia yatakuwepo. Hizi ni non-stick cushioned pots, yani sufuria za aluminium nzuri sana. Na kama unavyojua sufuria za aluminium huwa zinadumu miaka mingi sana bila kuharibika. Kwa hivyo sasa nataka kuwaonesha hizi sufuria uzuri wake na vile zinavodumu. Wakati unaoda hizi sufuria, zinakuja na boxi kama hivi, na unaoda kutoka Amazon, zinakuja na boxi kama hivi, kuna kitabu ndani yake ambacho kitakuwa kina maelezo, na ufuniko zake ni nzuri sana, yani madhubuti kabisa kama unavoona, ni nzito vizuri sana, na sufuria zenyewe pia ni nzuri nzuri kabisa. Uzuri zaidi wa hizi sufuria ni kwamba, jambo la kwanza, hazishikishi chakula. Zinatumia mafuta kidogo sana wakati unapika. Na unaweza kubake nazo chakula kwa oven. Na pia ukaweka na mifiniko yake pia ndani ya oven. Unatumia kubekia keki, unabekia, yani chochote vile unataka kubake, unabake na hizi sufuria. Na unaweka kwa oven na mifiniko yake. Na hichi kitabu kitakueleza ni moto wa kiasi gani ambazo utatumia kuweka kwa oven. Na uzuri kwamba moto wake ambao inakuonesha ni moto ambao unaweza kubekia chakula chako na kikawa sawa kabisa. Mimi nazipenda sana hizi sufuria na wewe pia natumai utazipenda sana hizi sufuria. Na bei yake pia sio mbaya. Na kama nilivyosema ni madhubuti sana na zitadumu miaka mingi sana hizi sufuria. Na ziko na size tofauti kama nilivyosema, ziko 4 ndani ya boxi na frying pan zake ni 2. Unaweza kutumia pia frying pan zake kubekia keki ukitaka, sufuria pia unatumia kubekia keki, yani chochote vile utakachopenda. Kwa hivyo hapa sasa nawaonesha vile ziko moja baada ya moja kama mnavyoona, frying pan yake pia size yake ni nzuri kabisa kama mnavyoona, iko mzuri kabisa yani haishikishi chakula kabisa. Yani hizi sufuria is the best pot nawaambia kabisa tena. Yani ukinunua hautajuta kabisa hizi sufuria. Na kama unavyoona size zake ziko tofauti, ziko size nzuri sana, unapata sufuria yako ya kupikia wali, ya kupikia ugali, ya kupikia mchuzi, ya kupikia chai, frying pan zako 2. Yaani unaweza kuona hii seti moja na ukatumia kila siku yani, Kila siku unatumia na ikarahisisha kabisa mapishi yako na hata hautajuta kabisa. Inachukua moto mzuri sana, unatumia kwa jiko la mkaa, unatumia kwa stovu, unatumia ni kwa jiko la tambi, yani jiko aina yote vile, kwa kweli ukiweka hizi sufuria zako zinachukua moto. Hazichagui yani hizi sufuria, hazichagui kabisa. Natumai yani mtazipenda, mtazipenda kabisa. Na hapa kama mnavyoona nimepika vyakula vyangu vizuri kabisa, mboga, nyama, ugali, sturungi. Natumai mtazipenda kabisa hizi sufuria. Na uzuri wa Amazon wamefungua Afrika pia. Kwa hivyo popote pale ulipo una order from Amazon unapata parcel yako vizuri kabisa. Nitaweka link katika description box na katika first comment ili upate kuorder. Na mpaka hapa ndo mwisho wa video yangu kwa siku ya leo, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye. Yeah.